kumshukuru mbunge wetu wa Mvita Muhammad Machele kwa kutuandalia tournament nzito. Shaona? Alafu nataka kutoa salamu kwa Mvita. Last time ulitupata vibaya lakini this time chuma mona. Vijana wangu wa Mvita youngsters watakayepiga bao la ushindi 1000 yako. Wewe! Bao la ushindi 1000 yako. Umejitolea wenga out. Vita youngsters, Simba wa Mvita, nyinyi bondeni tunakuja kuwabonda juu paka chini hapo. Kwisha tunawamaliza zangu wote mashabiki wote wa bondeni. Safari hii tuwahakikishia kile kilotokea juzi ndugu zetu Mvita mliokota kipochi njiani, lakini si kila siku tuokota kipochi njiani. Sasa ndo mtajua bondeni ni watu gani. Hiki kikombe ni cha Mvita. Sawa, wape salamu huko. Tumejipanga kwa vizuri, maplayer wako imara, wanapiga zoezi kwa wingi. Kama msemaji wa Mvita Youngsters nawaambia mwaka huu Mvita ndo kusema mujipange kwa nanyupi. Mimi nasema hivi, tujalie Mwenyezi Mungu inshallah, tujalie Jumapili tuchukue kikombe chetu cha Mvita Youngsters. Vita Youngsters oye! Oye! Vita Youngsters oye! Oye! Vita Youngsters oye!